Yo, welcome to Odap Show, Christian Hip Hop Show, Maze, at Icon Radio. Kademan Wilson with her in the house, Maze. Na leo tunabonga about set apart or chosen, Maze. What is being set apart na kukua chosen ni nini according to the Bible? Na ni akina nani God aliwai handpick na mikono zake, Maze, na kupoint, kwa point. Na kuanoint maziwa kam to be used for his glory and in service to humanity. So we are here mazi. This is behind the scene show. Bado ijaanza mazi ni mko hapa hivi nimetulia. Nikiwakilisha leo Remnant Camp hayuko. Ama the Remnant niko in studio na surprise mazi kutakuwa na co-host. Tuwa power sana. So maze, if you have a song that you want to be played, maze, if you have anything you nataka kubonga about ama ngoma unataka ichezwe, just send maze, pigie to tag, tuambie unadai aje, tuambie show ya WhatsApp so fine kupelekaje na utuambie maoni yako mazi. Otherwise, I hope mko fiti. I hope mko poa. Big ups on you mazi, kila mse mwenye huanga na tune in. Big ups on you kwa your love, your kindness and support. Tunashukuru sana. Kama kawa ida, if you have a new song and you are a rapper mazi, una rap CHH, una rap Kenya Kuli Hip Hop, una rap Gospel Hip Hop and Gospel Rap. Ama contemporary music maze na una build up the community positively. Tuchapie ukam kwa hii show maze. Tukona kitu inaitwa slap. Slap means support local artist people. Ukam through. Become a blessing together as we build up the community together. Au siyo nyini wasewa power. May peace, love and unity prevail. Au siyo.